ni uselebu wa maselebe. Eh bana, vipi kama kawa, si mnajidai full kuenjoy, si ndio? Safi kabisa. Kama vipi kunjueni mikeka? Unazijua kashkash za mama Ru baby? AKOTHEE Kenya. We moto wa pasi aisee. Mwana mama kaamua kuachana live mazima huko kwenye mji wa Instagram, mtaa wa Insta story. Kwa wapenda shobo wote mmekalia kuti kavu, hii ni ya kwenu na hii inawahusu tu. From the president of single mother AKOTHEE Kenya, Amelia Msharude kawapigia spana Zabizabi na visalata mtaa visoro kwinyo. Kawaangushia gazeti huko kwenye Insta story yake, nikinukuu: we shall be charging 50,000 to update you with our love life story. We shall send you photos and also update you about our future plans together with her husband. Nothing is for free anymore. Nikifunga nuku. Bidada kaendeleza kwa kusema huna mpunga, yani 50k. Maafi habar, habari zake na mpenzi wake zione kama kituo cha polisi, yani haiwahusu. Na ukijitia kiherehere kuulizia ulizia, unapitishiwa block na life goes on. Amna tena chabure na uchumi huu wa zakayo. Kazi mnayo wajuba. Madam boss hataki tena shobo. Ikumbukwe mwezi wa 4 mwaka huu, star huyo wa mziki Madam boss AKOTHEE Kenya alifunga ndoa ya kifahari na mpenzi wake. Yani ilikuwa bonge la show usiambiwe. Kuna harusi, alafu kuna shughuli ya Madam boss AKOTHEE. Aini hapa yu celeb, wama celeb. Amini hapa yu omboi OJ kutoka 254.